何？メミヤパン。あ、ネスタソファ。え、mzee しかも。ならばジャンボ。Asa mzee. Ona vile ni sawa kweli. Hah? Yale yako inaridhika kabisa wapangaji wako katika hali kama ile kweli? Eneo bwana kubwa kama kanusi usiweke hata choko kingine. Mwanzo tesa unajua mzee, si tunatoa hela yetu unajua. Nisikilize kijana, sawa? Labda nikwambie ukweli. Hii nyumba ni ya kwangu. Sawa? Choo ni cha kwangu. Wewe kinachokuhusu nini? Kijana, unafundisha samaki kuogelea? Hah? Unafundisha samaki kuogelea? Sina maana hiyo. Sawa, hebu angalia kwanza mke wangu. Angalia, hivi ni sawa kweli? Hivi kwa fundo angekuwa mke wako ungejisikiaje? Au unaongea tu nikasitaisi tu yani. Jo binti. Binti, jo. Tatizo nini mama? Tatizo nini tatizo? Ali mbaya mzee wangu nimebanwa. Umebanwa? Umebanwa na nini wewe? Sasa sikiliza, sawa, nikwambie kitu kimoja. Umeona ndani kwangu hapa? Huo mkono wa kushoto hapa. Sawa. Utakuta pale kuna kitanda, kuna sofa. Kwa hiyo utachagua mwenyewe kama ile kojo utalimwaga kwenye sofa, kama hiyo haja kubwa utaimwaga kwenye kitanda. Sawa? Ha? Hivyo mzee uko sawa kweli wewe? Sikiliza brother meni. Hapa ni uswahilini. Ha? Yaani singevushi na tano yako, unataka choo cha kurelax. Mimi hapa na wapangaji hivi. Hapa choo ni gombania goli. Atekeoi ndio anafanikiwa kujisaidia. Hapa choo ni changamoto. Nisikilize brother, mimi labda nikwambie ukweli sawa? Labda nikusaidie kwa hili. Kwa sababu inaokuona kidogo kama una heshima heshima. Sikiliza, ukiona kama umebanwa na haja na chooni kuna foleni, sawa? Unatafuta ndoo. Sawa mama? Unatafuta na mfuko wa rambo. Unaingia ndani kwako taratibu. Unateremsha tu moja moja. Moja moja. Ha? Moja moja. Paka kindoo kinajaa. Na ukishatoka hapo unakwenda barabarani kwenda kutupa. Hakuna atakayekusema wala atakayekuona. Hii nchi huru. Hapa mjini ukimwona ngedere na mwenyewe. Changamoto ni choo baba. Baby. Twende kwa foreni. Nenda nakuja. Sawa, nakuja. Jamani umochooni, basi fanya haraka, tunakuomba jamani, wengine tuna majukumu yetu. Eh, Mungu wangu. Jamani. Unafanya nini muda wote huo? Unajua kabisa mimi nataka niwahi ofisini. Mimi ndiye alaye nataka nifukuzwe. Wala. Yaani kwa sababu hii mpaka najua kukamba gala. Nakwambiaje? Nikipata tu mshahara wangu wa kwanza. Na ama hapa, nahamia Masaki. Toba! Mshahara wa kwanza, umri huo mshahara wa kwanza eh? Kwani ulivyokuwa kijana mpaka kufikia umri huo hujapokea mshahara eh? Wewe mzee umepoteza sasa. Yaani umri huo upokea mshahara wa kwanza? Sasa umepoteza. Basa. Ha! Nani upo mpaka sasa hivi aliyetoka? Unahama, unafanya kusudi, unahama. Wasopa! Sopa! Halo, nasemaje? Huyu anahama. Sawa, huyu namuhamisha. Sopa! We mzee, hebu ongeza vioo bwana. Unasemaje wewe? Utahama. Sawa, kwanza nakudai kodi ya miezi miwili. Huh? Hii tabia ya sopa ya kuingia choni masaa matatu kwangu ni marufuku. Wewe mtu kabisa unaona kuna foreni. Chochote hichi cha gombania goli. Unaona kama masaa matatu? Baba mwenye nyumba. Kuna wapangaji wengine hapo wamepanga fulani kwa na makopo. Sisi tumepanga fulani na mandopa wanatuchukulia wajinga. Waangalie huko. Wapangaji wangu wewe mnashindwa kuelewa. Nishatoa angalizo kwenye choo changu. Lazima umwage maji kwa ndoo
tano au ndoo saba. Mbona mwelewi kuanzia kesho hapa nitaweka tangazo. Ndio mtakuja kunielewa. Si ndio maana yake? Kwanza nani anadala kopo choni hiyo? Mzee, mie mmetoka kupiga mbatata za urojo hapo ndani. Mzigo wangu mie laini ndio mama amebeba kopo moja tu. Mkigusa tu maji kopo moja tu mzigonda zake. Sasa ndoo lote ni bebe ndoo kubwa la nini mie? Mie ningepiga kopo moja tu mzigo umeenda zake. Taratibu kwangu haupo. Kama una maji ndoo saba wala ndoo nane, nitakufa noksi yako ukakae Mbagala kizuiani. Sawa? Simba limenipa bana. Wana wanafanya bajamba hapa kwenye foreni. Eh? Alatoka bwana. Eh? Nakwambia wewe kama, wewe usalama. Habari. Mr. Sofa. Yaani masamane yote kumbe kumbe unaingia chooni? Fadhausi, kwani kuna ubaya gani? Utaratibu unafahamika. Chumba 2025, choo ni changamoto. Unafahamu mwenyewe. Ndio maana yake. Ili uingie choo ndio uweke boya. Na mimi nimeweka boya, kuna ubaya? Au nimekosea? Iko sawa kisheria. Kwa sababu nilishasema chooni, usikilize kijana. Alafu wewe doli mimi nakupenda sana. Nitakuongezea mkataba, onekane mvumilivu. Hapo chooni hata ukikaa ukaja sana. Alafu kijana, toka haraka huko. Mimi nakwambia wataja wangu wakiniama pale kazini. Nipata tu mshahara wangu wa kwanza na huku. Huyu kwa kisheria. Mnanionea huyu kwa kisheria. Allah. Jamani, taratibu taratibu jamani. Mlango huo, mlango huo. Atakayevunja 800 na muhusu hapo. Oh! Sina masiala kwa hilo. Sababu unaama kwenye nyumba yangu, si ndio? Ndio umeamua kutangaza vita. Eh, mbona kuna ubaya gani? Wewe mzee ulituambia kama kuna chooni kuna mtu na umebanwa, beki wako hawakabi vizuri, chukua mfuko, isaidie, tupa, kwa kuwa nchi yetu ni nchi huru. Si ulisema wewe? Au sio wewe? Baba, pambana na hali yako. Hem, subiri nikuulize kitu, sawa? Hivi, je, ningekwambia kula mavi yako, wewe ungekula? Fasa house bana. Akili ya kuambiwa changanya na mavi. Mzee, pambana nayo hayo. Hii ni nchi huru baba. Nitakukomesha. Allah. Allah. Allah.